Agano. Muda wetu umeenda sana, bahati mbaya, na nimekuwa na mambo mengi ya kuzungumza. Ndarabusharabakai. Tabia ya maagano, tabia za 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 maagano. Amen, haleluya. Tabia za nini? Kitabu bado hakijakamilika, nimeandika bado hakijakamilika. Kikikamilika nitakurushia, sawa? Tabia za maagano, kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 9, Biblia inasema, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu. Amen. Anasema mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu. Haleluya. Tunajifunza mambo kama matatu tu. Tunajifunza maana ya maagano, aina za maagano na tabia za maagano. Sema amina. Sasa katika maandiko matakatifu tunamwona Mungu anajulikana kwa jina la Yahweh. Nani amewahi kusikia Yahweh? Tunaelewa maana ya Yahweh. Yahweh, the covenant keeping God, Mungu atunzaye maagano. Yahweh maana yake Mungu ashikae maagano. Amen. Katika kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 4 tunamwona Danieli anasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikae maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Ni Danieli 9:4. Tunamwona Danieli anamtaja Mungu kwamba Mungu ashikae maagano. Amen. Haleluya. Mungu ashikae maagano. Maana yake Mungu anajulikana kama Mungu ashikae maagano, au Mungu anayetunza maagano, au Mungu mwenye uaminifu katika maagano. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anahusiana na watu kiagano. Mungu. Amen. Ni tabia ya Mungu au miungu kufanya maagano na wanadamu. Hili neno agano sio geni kwako, si ndio? Sio mara ya kwanza kusikia neno agano. Haleluya. Sio mara yako ya kwanza. Ni tabia ya Mungu, ni tabia ya mashetani. Yaani Mungu na miungu isiyo ya kweli wote wana tabia ya kufanya maagano na watu. Amen. Haleluya. Hakuna Mungu yeyote anayeweza akajihusisha na maisha ya mtu bila agano. Hakuna Mungu au miungu ya aina yoyote inayoweza ikafanya kazi na mtu bila agano. Amen. Haleluya. Ukiona mtu yeyote anamtumikia Mungu au ukiona mtu yeyote anatumikia miungu, lazima ujue kwamba nyuma yake kuna maagano yalifanyika. Kuna maagano yaliyofanyika ambayo yanamfanya huyu mtu afanye kazi na huyo Mungu, afanye kazi na huyo shetani, afanye kazi na hiyo mizimu, abebe hiyo mikoba. Amina. Haleluya. Mungu wa kweli na miungu yote ya uongo huwa wanafanya maagano na mwanadamu ili kujipatia haki na uhalali wa kumiliki na kujihusisha na maisha ya huyo mtu. Agano huwa linampa Mungu uhalali, linampa Mungu haki ya kukumiliki. Ndio maana ili tuwe watoto wa Mungu lazima tulikubali agano la damu ya Yesu. Ndio maana tunaitwa sisi ni wana wa agano, ni uzao wa agano, si ndio? Mungu alijihusisha na wana wa Israeli kiagano alipokuwa anawatoa kule Misri, wakafanya agano. Amen.
Haleluya. Mungu alipoanza kutembea na Ibrahimu wakafanya kwanza agano. Hauwezi ukatembea na Mungu nje ya agano. Hauwezi ukamtumikia Mungu nje ya agano. Hauwezi ukajihusisha na Mungu bila agano. Amen. Haleluya. Maagano yana sifa au yana tabia fulani zinazofanana bila kujali aina ya agano, lakini maagano yote, iwe ni maagano ya upande wa Mungu, iwe ni maagano ya upande wa shetani, yana tabia fulani zinafanana. Sasa ndio maana tunataka tujifunze tabia za nini? Za maagano. Amen. Haleluya. Haleluya. Nani ananielewa? Tuko pamoja eh? Yeah. Maana ya agano. Maana ya agano. What is the meaning of covenant? Maana ya agano. Kwa kifupi tu, kuna baadhi ya tafsiri za kiroho kuhusu maagano ninazotamani tuzijue kwanza kabla tujajifunza tabia za maagano. Amen. Unanisikia vizuri eh? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu alinijalia neema nikalipa hela yote ya ununuzi wa nyumba. Sema amina. Kwa sababu Mungu alinijalia neema ya kununua nyumba, lakini mwenye nyumba akanikubalia nikamlipa kwanza kidogo, nyingine nikaanza kulipa polepole. Amen. Katika issue ya kupambana kutafuta hela za kulipa ile nyumba, mke wangu ni shahidi. Kuna siku tulikuwa tunaomba, muda ambao tumekubaliana kulipa hela umefika, na inahitajika kama zaidi ya milioni ngapi hivi, sina hela. Nikaamka kuomba, omba. Nadhani niliwapaga ushuru. Mara nikaona nyoka. Nilipomaliza maombi nikaona nyoka yuko nyumbani kwetu, na mimi niko nyumbani kwetu, na watoto wote wa nyumbani kwetu tuko pale. Kwa sababu saizi kila mtu ana familia yake nyumbani. Ukienda nyumbani sasa unakuta wazazi wetu na wajukuu. Sasa mimi ndo mtoto wa mwisho. Kila mtu ana familia. Yule nyoka napiga. Akakimbilia chumbani kwetu ambako tulikuwa tunalala. Tulikuwa tunalala mimi na kakaangu. Kile chumba kilikuwa ni kikubwa. Sawa eh? Sasa huko kuna kitanda changu, huko kuna kitanda chake. Yule nyoka akakimbilia kwenye kitanda chake, nikamfuata. Yaani nyoka akajifunika na blanketi kabisa. Piga. Yule nyoka akajigeuza akawa ng'ombe. Piga. Sasa kakaangu anakuja sawa. Huyu ng'ombe bwana, mbona mtoto wako huwa ng'ombe penda sana, piga huyu sio ng'ombe, piga. Haleluya. Nikaamka. Nikasema naendeleza game ilipoishia. Nikaamka nikaendelea kuomba, wewe nyoka na kuponda. Wewe nyoka uliyejigeuza ndama na kuponda. Tukashughulika, tukaamka asubuhi siku ya pili tukapata muujiza wa milioni 1, si ndio? Ya Mungu akafanya muujiza. Shangaa ka message kwenye simu twin NMB. Milioni. Nikasema Mungu mwema, na mimi hapo nampigia mwenye nyumba, halo. Habari. Punguza kidogo. Mungu akatujalia neema. Majuzi tunaomba na mke wangu. Ninaomba Mungu akanikumbusha jambo. Akaniambia katika uzao wenu kuna miungu inamiliki mali ambayo inatumia ishara ya ng'ombe. Kwa sababu zamani ili mtu aonekane ni tajiri inabidi awe na ng'ombe wengi. Zamani utajiri ulikuwa haupimwi kwa nyumba nzuri au magari au maduka. Ili mtu aonekane ni tajiri inabidi awe na ng'ombe mingi. Sawa? Inabidi mtu awe na ng'ombe kibao. Huyo ndo anaonekana tajiri. Si ndio? Hadi sehemu nyingine, sio tu zamani, hadi sehemu nyingine kwa miaka ya saizi. Unakuta mtu ana ng'ombe 70 lakini angalia nyumba anayoishi. Si ndio? Angalia hata chakula wanavyokula, hawajipendi sana, lakini mtu anaonekana ni nani? Ni tajiri. Ana ng'ombe.
Sasa zamani ili mtu ana ng'ombe wanaenda kwa waganga, wanatoa sadaka, wanafanya nini, ng'ombe wanaanza kuzaliana. Mungu akaniambia katika asili mliotokea, miungu iliyokuwa inatawala uchumi inatumia ishara ya ng'ombe. Nikasema kaambia mke wangu, nikasema Mungu amenipa siri. Haleluya. Kabidi kuendeleza game. Enyi miungu mnaotumia ishara ya ng'ombe, tunakula sahani moja mpaka kieleweke. Unajua Mungu pigo analoachiaga, Mungu anasema nitampiga Farao pigo ambalo yeye na watu wake watawahimiza mtoke Misri. Yaani namtandika shetani mpaka nakwambia ondoka, ondoka. Haleluya, unanisikia vizuri? Mimi nakwambia ukweli. Lakini katika ishi ya kuvunja maagano, na nitakufundisha japo nitadokeza tu kidogo, japo sio lengo langu hasa. Sawa? Ila nitakudokeza. Ndio maana hauwezi ukatoboa kama hautashinda limitation za miungu ya ukoo. Mipaka mnayowekewa na miungu ya nini? Ya ukoo. Amen. Sasa wewe nikwambie kwanza maana za maagano. Alafu jioni tutananelia. Nitakueleza tena zaidi. Sawa? Katika Biblia neno agano linatumika kuonyesha makubaliano au mapatano ya kiroho kati ya Mungu na mwanadamu. Mwanzo 9:9. Yaani inaonyesha makubaliano au mapatano. Agano ni mapatano. Agano ni makubaliano kwamba tumekubaliana. Tumepatana. Sasa ni makubaliano ya kiroho. Ni mapatano ya kiroho kati ya Mungu na mwanadamu. Mwanzo 9:9 anasema mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi tena na uzao wenu baada yenu. Namsikia Mungu anavyosema? Anasema ninafanya agano langu na nyie, sio nyie peke yenu, hata na uzao wenu baada yenu. Maana yake hata watoto watakaoanza kuzaliwa kwenu watajikuta walishaingizwa kwenye agano bila kujua. Si ndio tafsiri yake? Anasema ninawaingiza kwenye agano ninyi na uzao wenu. Maana ya pili, agano ni makubaliano rasmi. Sawa? Agano ni makubaliano rasmi, ahadi au mkataba wa kiroho au wa kijamii unaofanywa kati ya pande mbili au zaidi. Agano huweka msingi, sheria na ahadi ambazo pande zote zinapaswa kufuata ili kudumisha uhusiano au kupokea baraka zinazotokana na makubaliano hayo. Naeleweka? Naeleweka? Agano ni makubaliano rasmi. Ni makubaliano kabisa. Mmekubaliana na Mungu. Mmekubaliana na miungu. Mmepatana. Mmewekeana ahadi. Kwa hiyo agano ni makubaliano rasmi au ni ahadi. Nitafanya 1, 2, 3. Ndio maana ahadi za Mungu hazitimii nje ya agano. Hauwezi ukaona utimilifu wa ahadi za Mungu kwenye maisha yako kama hautakaa ndani ya agano lake. Hautaona. Nitakuonyesha baadaye. Mungu akinipa neema nitakuonyesha. Utamuona Ibrahimu alikuwa anaahidiwa na Mungu, nitakupa mtoto, nitakupa mtoto, nitakupa mtoto. Lakini Ibrahimu hapati mtoto mpaka alipofanya agano. Ndio Ibrahimu anapata mtoto. Kwa nini? Ahadi za Mungu hazitimii nje ya agano. Unasikia vizuri? Agano ni makubaliano rasmi au ni ahadi au ni mkataba wa kiroho au wa kijamii unaofanywa kati ya pande mbili au zaidi. Sawa? Agano huweka msingi, agano huweka sheria, agano huweka ahadi ambazo pande zote zinapaswa kuzifuata ili kudumisha uhusiano na kupokea baraka zinazotokana na hizo agano. Sawa? Yaani agano huwa linakuwa na manufaa. Agano likifanyika manake kuna manufaa fulani ambayo pande hii itapata kwa sababu ya agano, na kuna hasara fulani zinaweza zikajitokeza endapo agano litakiukwa. Amen? 3. Agano ni uhusiano kati ya watu wawili
ambao hufanya ahadi za lazima kwa kila mmoja. Agano ni uhusiano kati ya watu wawili ambao hufanya ahadi za lazima. Ukifuata ahadi lazima ambaye hatatimiza ahadi yake amekiuka sheria. Yaani agano linakuwa na ahadi za lazima. Ukilifuata agano, zile ahadi unazipata automatic kwa lazima. Ndiyo maana hauwezi ukamlazimisha Mungu akupe kitu, ila agano linaweza likamlazimisha Mungu. Ndiyo maana anajiita Mungu ashikaye maagano. Nitakuonyesha habari za wana wa Israeli walipokuwa utumwani Misri. Unafikiri kwa nini Mungu alienda kuwaokoa wana wa Israeli? Nafikiri kwa sababu walilia sana au waliomba sana? Mungu alisema nimelikumbuka agano langu nililofanya na baba zao. Amina. Kuna vitu Mungu atafanya katika maisha yako sio kwa sababu umeomba sana, ni kwa sababu ya agano. Unasikia vizuri? Kwa hiyo agano ni uhusiano kati ya watu wawili ambao hufanya ahadi za lazima kwa kila mmoja na kufanya kazi pamoja ili kufikia lengo. Mara nyingi agano huwa linaambatana na viapo, ishara au sherehe. Maagano huwa yanafafanua wajibu na ahadi, kwamba ukifanya hivi na hivi utapata hiki na hiki, ukifanya hivi na hivi utapata hiki na hiki. Sawa? Yaani agano huwa linafafanua wajibu na ahadi utakazozipata baada ya kufuata wajibu. Sawa? Sheria na madhara, kwamba ukikiuka sheria kuna madhara fulani yatatokea. Ndio maana huwa maagano hayavunjwi tu. Nasikia vizuri? Nitakufundisha kanuni 3 za kuvunja agano. Kanuni kama 4 kama nataka kuvunja agano. Hauwezi kutokea tu kasema navunja maagano. Ndio maana wengi utashangaa navunja maagano. Alafu anajishangaa, ndo matatizo yanazidi kuongezeka. Nasikia vizuri? Kwa sababu hatuvunji maagano kwa sababu tu tunajua kusema. Angalia kwenye kitabu cha Isaya, Mungu anasema hivi: kama mtavunja maagano na mashetani bila kufanya agano na Mungu, bado shetani atakuwa na uhalali wa kuwafuatilia na kuwaadhibu. Nitakuonyesha hilo andiko. Sawa? 4, agano ni makubaliano au mapatano ya kiroho baina ya pande mbili au zaidi yanayofanyika kwa kiapo, kwa dhabihu na kwa sheria. Maagano ni makubaliano au mapatano ya kiroho baina ya pande mbili au zaidi yanayofanyika kwa kiapo, dhabihu na sheria au miiko. Sawa? Kwa hiyo agano ni moja kati ya sababu inayompa Mungu au miungu haki na uhalali wa kummiliki mtu na kumshikilia. Agano ni miongoni mwa mifumo ya kiroho ambayo ulimwengu wa roho unaitumia kwa ajili ya kujishikamanisha na mtu. Yaani ili ulimwengu wa roho, ili ufalme wote wa kiroho ujishikamanishe na wewe, lazima pawe na agano katikati. Haleluya. Haleluya. Unanielewa? Ili ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna baadhi ya watu ambao wanataka kupiga hatua, lakini kwenye ulimwengu wa roho unakuta wana deni. Hebu sema deni. Unayafahamu madeni ya rohoni? Yaani kuna falme zinamdai damu yake, zinadai kwamba hii ni damu yetu, tunamdai, huyu ni wa kwetu. Kwa nini mnataka kumvusha huyu ni wa kwetu? Kwa hiyo unakuta kuna miungu inamdai kwamba huyu ni wa kwetu, tunamdai, damu yake ipo kwetu. Haleluya. Na moja kati ya vitu nimejifunza, unajua bwana, Wakristo tuna jambo moja hivi ambao Mungu anipe neema tulifute kabisa akilini. Kuna siku nilikuwa mlimani ninaomba, baba, Mungu fanya 1 2 3. Mungu akasema nataka nifanye, fanya na mimi agano. Mungu akaniambiaje? Fanya agano na mimi.
nikabaki nimeduaa tu kwenye jiwe. Huko mwili wangu unasema sasa Mungu si damu, si Mungu alishafanya agano kwa damu ya sasa, agano gani tena? Damu ya Yesu inatosha bwana. Mungu anasema fanya agano na mimi. Amina. Sasa leo nitakufundisha aina za maagano. Sawa? Yaani hapo ndo tunashindwaga sasa. Mungu akaniambia fanya agano. Nikasema ukifanya agano na Mungu hakuna sababu nyingine itakayoweza kukufanya uwe mtu wa kawaida. Ndakuonyesha jinsi agano lilipo na nguvu. Kuna siku nimewahi kuwafundisha mifumo mitatu ya kiroho, si ndio? Nikasema ulimwengu wa roho huwa unafanya kazi kwa mifumo. Nikasema mfumo wa kwanza ni mfumo wa madhabahu. Nikasema mfumo wa pili ni mfumo wa dhabihu au sadaka. Nikasema mfumo wa tatu ni mfumo wa agano. Hii ni mifumo mitatu ambayo ulimwengu wa roho unafanya nini? Unaitumia kutenda kazi. Yaani ili tu Mungu aweze kufanya kazi pamoja na wanadamu, ilibidi kwanza agano liwepo. Ilibidi dhabihu itolewe. Tena Mungu akamtoa mwanae pekee. Unasikia vizuri? Dhabihu ikatolewa, agano likafanyika. Akatengeneza madhabahu kwa ajili yetu. Unasikia vizuri? Mungu alipokuwa anaipiga Israeli, tunamwona Daudi anafanya maombi ili Mungu asipige Israeli. Mungu akasema kanitengenezee madhabahu kwenye kiwanja cha Arauna, unitolee dhabihu. Ni kweli si kweli? Usipojua mifumo ya rohoni unaweza kupishana na Mungu tu. Wewe umekomaa tu na maombi. Baba tenda. Una nguvu nyingi sana Baba, fanya. Mungu anasema sifanyi hadi ukae kwenye agano. Amen. Yaani hadi wokovu, hakuna wokovu bila agano. Ndio maana kuna agano. Yesu akasema hii ndio damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Maana yake ili tu dhambi ziondolewe ilitakiwa kwanza agano, sio tu agano na dhabihu. Yesu akajitoa kuwa kafara, mbuzi wa Azazeli, si ndio? Haleluya. Kwa hiyo hata miungu huwa inakuwa na uhalali juu ya mtu kwa sababu ya agano. Mliokuwepo kwenye maombi ya Jumatano kama sikosei, nilifundisha kwamba kwa Mkristo shetani hawezi akamuonea Mkristo. Amen. Ukiona shetani anafanya kazi kwenye maisha ya Mkristo, lazima kuna uhalali aliyopata. Shetani akimuonea Mkristo, tunabidi kumlaumu Mungu. Baba, unakubalije watoto wako wanaonewa na wewe? Unajua kuonewa? Unaelewa tafsiri ya kuonewa? Kuna tofauti kati ya kuonewa. Shetani anaonea watu ambao hawana Mungu. Lakini mtu yote aliyekaa na Mungu, shetani hawezi akamuonea. Ukikuta shetani anafanya kazi kwenye maisha ya Mkristo, lazima kuna sababu ambazo shetani alizitafuta zikampa uhalali wa kutimiza mambo yake kwenye maisha ya huyo mtu. Kamuulize Ayubu. Mungu anamuuliza shetani kwa habari ya Ayubu. Shetani anasema, Mungu wewe si umemzingira Ayubu kwa kingo pande zote? Maana yake shetani anasema, nimejaribu kumshambulia Ayubu kila upande imeshindikana kwa sababu wewe umemzingira. Shetani anasema, nipe ruhusa. Shetani akatafuta uhalali. Unasikia vizuri? Maana yake Mkristo yote aliyekaa na Mungu ni kama Ayubu. Hata shetani afurukute namna gani hawezi akamgusa kwa sababu tumezingirwa kwa kingo pande zote. Ili shetani aweze kuyaingia maisha yetu na kufanya mambo fulani, kutuzuia kiuchumi, kukamata afya, kuharibu ndoa, kuzuia masomo, kuzuia kazi, kufanya chochote, lazima atafute kwanza uhalali. Halo? Kuna mtu unanielewa? Lazima atafute nini? Na moja kati ya mambo yanayompa shetani uhalali ni maagano. Ni maagano. Hebu ngoja nikuonyeshe tabia za maagano.
Tabia za maagano. Andika tabia za maagano. Alafu Mungu akitupa neema nitakufundisha aina za maagano. Ila hatutajifunza maagano ya kishetani, tutajifunza aina za maagano ambayo Mungu anafanya na sisi. Kwa sababu wengi tunalifahamu tu agano la ukombozi kwa damu ya Yesu, si ndio? Lakini kuna baadhi ya maagano ni maagano ambayo Mungu anafanya na mtu binafsi. Sawa? Mungu anasema nimefanya agano na mtumishi wangu Daudi, sio na taifa zima. Sasa agano la damu ya Yesu ni la general, la jumla. Sawa? Yeah. Haleluya. Amen, amen. Tabia za maagano. Hizi ni baadhi ya tabia za maagano ambazo zinafanana kwa maagano yote, bila kujali ni maagano ya kimungu au ni maagano ya kishetani. Tabia ya kwanza, andika. Andika. Tabia ya kwanza. Andika. Agano huwa haliishii tu kwa yule aliyefanya agano, bali huhusisha vizazi vingi. Andika hivyo. Agano huwa haliishii tu kwa aliyefanya agano, bali huhusisha vizazi vingi. Tumeandika Hii ni tabia ya maagano yote na kuonyesha. Ndio maana hata wokovu, unapookoka, wokovu sio kwa ajili ya mtu mmoja. Nitakuonyesha. Nina uthibitisho wa maandiko. Anasema muamini Mungu wewe na nyumba yako mtaokolewa. Ndio maana kama umeokoka lakini nyumba yako, watoto wako hawajaokoka, una haki ya kumfuata Mungu. Anasema eleza mambo yako. Leta hoja zenye nini? Upate kupewa nini? Haki. Kuna mambo unajua kuna vitu ni haki yako, ila hautakaa uvipate endapo kama hautavijua na kuvitaka. Kwa nini Mungu amesema eleza mambo yako upate kupewa haki yako? Maana yake huyu mtu ni kweli kabisa ni haki yake, ila hatapewa mpaka ajieleze. Sio, unanielewa? Kwa nini Mungu aliongea vile? Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Hasa Mungu, kama ni haki yangu, si nipewe tu, kwani mpaka nieleze? Ulimwengu wa roho. Haleluya. Agano, hakuna agano lolote ambalo linaishia tu kwa aliyefanya agano. Kwamba mimi nimeenda kwa mganga wa kienyeji, mimi nimekuja madhabahuni, nimefanya agano na Mungu, afu inaishia kwangu peke yangu. Hapana. Maagano huwa hayaishii kwa aliyefanya agano. Unielewa vizuri? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 7. Mwanzo 17 mstari wa 7. Anasema agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe. Unaona? Anasema agano langu, hapa ni mtu mmoja amesimama mbele za Mungu kufanya agano. Mungu anasema agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe. Anasema tena anasema na uzao wako baada yako na vizazi vyao. Anasema hili agano ni kweli tunafanya wote, ila haliishii kwako, litaenda hadi kwenye kizazi chako na vizazi vyao. Kwa hiyo fikiria, huyu mtu amefanya agano na Mungu, alafu anakuja kuzaa watoto. Wale watoto wasipofundishwa sheria za agano ambalo baba wao alifanya, wanarithi mali, si ndio? Na baadhi ya vitu kutoka kwa wazazi, lakini hawajajua maagano ambayo baba wao aliyafanya na Mungu wake. Huyu ni baba ameenda kwa Mungu kufanya agano. Mungu anasema agano hili ninaliimarisha kati ya mimi na wewe na vizazi vyako baada yako na vizazi vyao. Maana yake hili agano litaenda kwa watoto wako na kwa wajukuu, si ndio? Sasa fikiria, wajukuu wamezaliwa kwenye agano ila hawalijui agano la baba yao. Itakuwaje hapo? Unaonaje hiyo?
ni shida, si ndio?